no kumbane pasi Mulinzi liru ibuinzi Katize na chikolantia Konde seno kolie Charlie, I'm going to be a chakura. Because that's a good was it? Over the war? Maybe Takuri? Oluwalanyo. But can so came Marizawa, look at Mabavewara, Yakuba, Maraba of Vanuma. Linda Kurinda Kuri. Hello? Nandudu? Over the Udawa? Muchari knows you will do that. Can I take you? Rakunya was the wobu. Ah, Kakati, Kasokina, Manavari of Kumbia, Kate, Katimu, Japala, Vanuma. Eh, never know about Charlie, but Linda, Banange, Atamutata, Ganya Nakani, Nagaria, so say, no soka, take it. Kati, Neda, Atamisa, Kumo to Bramu, Wenanja Balava, Nagaromo, we are Jam, Ranadako, Kakati. Hello, Linda kwa mkwano. Katona aje kubidemu. Hello, kakati nja kula boluva nyuma. Awali yao, asoka je. Oh, he said, "Chintu, what you know?"
Ono mwana mkuwa de, kati uwo. Ivana. Obuzi uwo kawa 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 na kwenafuna. Ntukubali abana abalala, batata babwe nga baduka, nga bagenda. Na ye kati ono. Mkamba wa sala sala kwenza. Ono ye, yes! Wata kwa mtu alisibia si mchomu zara. Oli muzaze. Ah, na mwana nsanyufu. Genda machi. Ewe kula bilange gamba, nsanyusokuraba. Bwete uwebele yangi. Mkamba, ya nila nabali mkubu. Echa ube, toche ila nyikirile, echa tutu. Ndibu nanga nilubuza. Kachoze onede oli tu. Akatafayo. Tato yo ya genda sima ijali. Na hii katika chigwe owono. Wabawa ya gala kata nikuwa kumenya. Kumenga atika chigwe ngeni chori sterevu. Kwa genda kubula. Manyi woli, manyi wakusanga. Yekwe tata womu anono. Kwa ina ngeni chogena gena mwegana. Bana ye njaga de chitere. Kati mbuza. Ufumbo dalo muso wala gosu. Ono unzi neyo kubana. Nuso bala vili ya bana. Bana. Omanyo kula vili omusajia. Omeba kwa to omusajia. Murabe nono. Nse ndi muto cho soko kumanya. Ndi muto. Oli muto. Nchazara. Nini mika kumina manana. Hmm? Ongari wazara koda. Nazara Watani koda. Watani koda. Kumine etano. Awonga ndi stende. Master ndagi. Master sega wa ndagi. Olavye. Ndagi. Kumanga mbuza. Kani kusolo kumodola. Modola mtula. Esi kago mmodo choka. Wachukoma we ntandikira. Ntandika. Mmodo. Mateke yo modole. Amakuru oino kakola oka tira bot amakuru. Tego zani sa kwa tempora. Kati mama. Oh. Hey, lembuza. Omo cha moto ndege kusimba. Kati pa ndege kutumenia. Kati ndege mshamba wali. Ojele balwa eros. Osimye. Nenda. Osimye. Nenda kutani. Bado bachiari yo. Bado. Omo tunga la binesi yaku. Abachal, njagala musime line be ngaba mutamuta ku katebe be mujja mutaje mama atolonya chigwe. Ah, ndani banangi. Siye mweshe gawa. Yeze. Ii, tuze. Tuze na friend na tuzwa zenda. Atene nzena bade mkule mbela. Neba mpisa.